Tupo kama atupo, lakini tulikuwepo kutokako, nyamani nyamani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago, lakini nyamani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo hakuna, tukimaanisha Afrika Mashariki, Mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Afrika, Sudani huko, Ethiopia huko, Somalia huko, amani hiyo pia hakuna. Mashariki mwa Ulaya, nako huko amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati, nako huko amani hiyo hakuna. Mashariki mwa dunia amani hakuna. Magharibi mwa dunia ndiko ambako kuna amani, lakini amani yao ni ya kuisukuma sana. Yaani niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mwalimu wa neno la Mungu, karibu bwana. Asante na shukuru sana bwana. Unaendeleaje huko uliko? Mimi niko vizuri. Ndio. Sasa nitaka kujua taarifa kuhusu mtata huyu Vladimirovich Putin. Ndio. Kuwa tunaona ameshashinda tayari, ameshakuwa rais wa Urusi, manake tunaye sana mpaka 2030 huko. Sasa kwanza, kitu cha kwanza alisema kuwa uchaguzi ulikuwa unahujumiwa na Ukraine. Uchaguzi wa Urusi. Sasa kidogo nataka tujue Ukraine ameingiaje kuhujumu uchaguzi wa Urusi. Taarifa ambazo amezizungumza Volodymyr Zelensky, amesema ameufananisha uchaguzi wa Urusi kama maigizo. Kwa nini? Kwamba ule sio uchaguzi kwa roho nyepesi. Labda sisi huku wa Afrika tungesema ule ni uchafuzi. Kwa Zelensky amesema ule uchaguzi wa Urusi ni maigizo tu, kama yalivyo maigizo mengine. Ndiyo. Kwamba Vladimir Putin ni muigizaji. Ndivyo alivyomchukua, ndivyo alivyochukulia ule uchaguzi yeye Volodymyr Zelensky, kwamba ni maigizo. Na wakati huo huo Umoja wa Ulaya umechukua uchaguzi kama ni mchezo, kama ni kitu fulani hivi cha ovyo, yani kwamba ni sio uchaguzi ule, ni mambo yake tu Vladimir Putin. Mwenyewe, lakini ule sio uchaguzi. Upande wa Marekani wamesema ni uchaguzi ambao ulikuwa ni wa ovyo, uchaguzi ambao haukuwa katika kweli na haki. Ndio. Haukuwa katika kweli na haki, ni uchaguzi ambao kama vile uchaguzi fulani wa ovyo tu, basi tu ni maigizo ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Lakini Mwakilembe, tunasema kwamba nani ambaye anaweza akamwamulia mwenzake? Sawa. Yaani wewe ni nani, Mwakilembe, waambie watu fulani uchaguzi wao ni maigizo? Sawa. Yaani wewe unakuwa umesema katika engo, yaani wewe ni nani wa kutafsiri chaguzi za watu wengine, kwamba huu ndio uchaguzi mzuri, huu ndio uchaguzi mbaya, haya ni maigizo, haya sio maigizo? Wewe ni nani? Tunafahamu kwa Marekani, kwa taifa lolote likimchagua kiongozi ambaye haungwi mkono na Marekani, kiongozi ambaye wa Marekani wampendi, mara nyingi wasemaga uchaguzi huo umekuwa ni uchaguzi ambao sio wa kweli na haki, haufai. Hivi karibuni, Mwakilembe, Afrika Magharibi kuna nchi inaitwa Senegal. Senegal ni nchi ambayo ni kibaraka wa Ufaransa wa muda mrefu. Sana. Na ni nchi ambayo hakukuwahi kuwa na mapinduzi yoyote yale. Tangu nchi ipate uhuru mwaka 1960. Lakini Senegal ni kibaraka mtiifu sana wa Ufaransa. Sana. Na imekuwa ikiongozwa na viongozi ambao wanaungwa mkono na kusapotiwa na Ufaransa kwa kipindi kirefu sana.
Lakini kipindi hiki hapa katikati kwenye vuguvugu hili la Afrika Magharibi, sababu kwenye kitabu cha nyakati ngumu tulizungumza wingu jeusi Afrika Magharibi. Wingu jeusi Afrika Magharibi kipindi hicho. Sasa hivi limekuja wingu lingine tena, ila wingu la safari hii Vladimir Putin ana mkono wake. Afrika Magharibi. Ndio. Sasa uchaguzi utakao ufanyike mwaka huu, mwaka huu ndani ya Senegal, lakini yule rais Macky Sall akapeleka mbele uchaguzi. Yaani akajiamulia tu akapeleka mbele uchaguzi. Kwamba uchaguzi utafanyika baada ya miezi 6 baadaye. Uchaguzi utakao ufanyike nadhani mwezi wa pili ukaahirishwa. Watu wakaingia mtaani. Kumbe Macky Sall ni kibaraka mtifu wa Faransa. Wapinzani wake wawili Sonko na mwingine anaitwa Sofe alikuwa ameshakamatwa, amefungwa gerezani. Wapinzani wakubwa wawili. Hawa wapinzani wawili wamekuwa wakiungwa mkono na Urusi. Wapinzani wawili wamekuwa wakipiga vita. Mambo ya France ndani ya Senegal. Na mpinzani mkubwa naye anaungwa mkono na Urusi. Kwa Macky Sall ni kwani kwamba unaona hasira za Macron. Tupeleke vikosi vya NATO ndani ya Ukraine, ni vita kati ya Urusi na Ufaransa bana Afrika. Yaani Urusi yuko vitani na Ufaransa bana Afrika. Okay. Kwa sababu Mrusi amempokonya Ufaransa umiliki wake bana Afrika. Kampokonya tonge mdomoni. Na Ufaransa ameshindwa na amemshindwa Urusi bana Afrika. Ndio. Kwa inabidi Ufaransa atumie nguvu kubwa kuwashawishi wazungu wenzake. Kuwashawishi Umoja wa Ulaya wakubali wapeleke vikosi vya NATO ndani ya Ukraine, kwa sababu kadri jinsi Urusi anavyoshinda vita kule nchini Ukraine, anashinda vita pia na huku bana Afrika. Ndio. Kwa rasilimali na ushawishi wa Ufaransa unapungua ama unaisha katika makoloni ya Ufaransa. Kama Macron akaina hoja ya kwamba tupelekeni NATO kule pasipo kufikiria kwa kina, pasipo kudadavua kwa kina, yetu tupelekeni vikosi NATO kule. Yaani yeye hajaangalia huku na kumbe yeye kumbe anapigwa Ukraine, anapigwa Niger, anapigwa Mali, anapigwa Burkina Faso, anapigwa Afrika Kati, anapigwa Senegal. Sio mnaelewa? Kwa hiyo unakuta sasa yeye Macron ana hasira na Vladimir Putin. Ndiyo. Kwa sababu Afrika inaenda na maji. Sasa maandamano yakaibuka hapo Senegal. Wananchi wa siku hizi wasema siku hizi makarego wananchi wana akili kuliko viongozi wetu. Tena. siku hizi. Wananchi wana akili sana kuliko viongozi. Ndiyo. Hadi viongozi wetu wanaona vile hawana akili. Ndio maana unakuta wananchi wanaliamsha dude ene time, kwa sababu ukina wananchi wanaandamana kila saa wanaandamana, ni kwamba sasa viongozi hawana akili, ila wananchi wana akili kuliko viongozi ambao wako madarakani. Ndio. Ndio maana maandamano manini, kwa sababu vita kutokuelewa, sababu wananchi wana akili kuliko viongozi wa kilele. Maandamano yatokea Senegal. Basi jamaa akakubali, basi nimekubali, basi uchaguzi sasa utafanyika kama kawaida. Samahani sana, akawafichia wafungwa wa kisiasa, akafungulia watu kule, kajifasa na hizi mwana demokrasia na nini. Uchaguzi unafanyika tarehe 25 mwezi wa 3. Senegal. Sasa nani ambaye anaweza katuambia uchaguzi huu unafaa, huu haufai? Ndio. Huu ni wa haki, huu hauna haki? Yeah. Haya ni maigizo. Haya sio maigizo. Wakilembe Patrice Otieno Lumumba aliyozungumza kwamba in Africa hakunaga general election in Africa. Ndiyo. In Africa we have general selection. Ndiyo. Yani wewe kuna election, kuna general election, afu na general selection. Kwa in Africa kuna selection na hamna election. Alizungumza kwa sababu gani Marekani ndo anayeamua kwamba yupi awe rais. Na uchaguzi upi uko una amani. As long as wewe ni adui yake, as long as wewe hakuelewi, uchaguzi wako ni wa hovyo, uchaguzi wako haufai, wewe ni haufai, wewe ni wa maigizo, wewe ni haufai.
Mwalimu na Mungu cha Benson Maclean. Naam. Vladimir Putin amekuwa rais wa kiongozi wa kwanza Urusi kushinda kwa kura nyingi zaidi. Sawa. Nyingi zaidi. Nyingi. 98% ya wananchi wa Urusi walijiandikisha katika daftari la kupiga kura. Asilimia 98. Walishiriki kikamilifu na kumchagua kiongozi wao. Ambaye ni Vladimir Putin. Ambaye ni Vladimir Putin. Yeah. Na kama hiyo haitoshi. Eh. Ameshinda kwa 87.9. Okay. Ambayo hiyo ni 88%. Ameshinda Vladimir Putin kwa 87.9. Ambayo ni 88%, ni ushindi mkubwa kuwahi kutokea. Kuwahi, hakuna kiongozi ambaye amewahi kupata ushindi namna hiyo. Eh. Sasa wa Marekani hawaamini hicho kitu. Hawaamini kama kuna mtu anaweza akashinda kwa asilimia hizo. Huwa haiaminiki kwamba upata 88%. Wewe ni nani? Wewe ni nani Makelembe upata 88%? Haiwezekani. Maana ni kwamba wewe sasa, wewe ulikuwa, yaani wewe ni nani sasa? Sasa Waswahili wanasema Putin kama Magufuli. Yaani Putin ameshinda kwa kishindo kama Magufuli. Mwalimu ulikuwa unasemaje bwana? Ah, nilikuwa nasema kama wanasema haiwezekani kupata hizo nini zote. Na Paul Kagame juzi alishinda kwa asilimia ngapi? 98. 98. Sio 99.1? Sasa ilikuwa 98.5. Ah, 98.5. Sasa huko. Ah, sasa wao wanasema haiwezekani kwa nini sasa? Au kwa sababu wao kule waendagi na hizo kura. Paul Kagame alikuwa na mpinzani mmoja tu. Mmoja tu ambaye alipata 1%. Alipata 1%. Lakini Vladimir Putin alikuwa na wapinzani wanne. Yeah. Ambao waliokota 2-2, 3-2, 2-1. Wanne. Lakini hebu Makilembe, achana na Kagame kwanza. Tuje kwa Vladimir Putin. Katika historia ya Urusi hakuna kiongozi ambaye amewahi kushinda kama Vladimir Putin, cha kwanza. Ndio. Katika historia hakuna kiongozi ambaye amekaa madarakani miaka mingi kama Vladimir Putin. Katika historia hakuna kiongozi ambaye amepata uungwaji mkono mkubwa na wananchi wa Urusi kama Vladimir Putin. Cha tatu. Katika historia Vladimir Putin anakuwa ni kiongozi wa kwanza. Yeah. Kuongoza kwa muhula wa tano. Ulimuhula wa tano. Katika historia ijayo kutokea. Niliwahi kuzungumza kwamba Vladimir Putin anataka aache legacy. Aache legacy na taratibu na mfumo ambao viongozi watakao kuja aidha wasiweze kufuta au wafuate kila ambacho Putin amekianzisha. Anapendwa na wananchi wake. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Maclean. Naam. Nisije nikawakwaza watu nikaongea sana. Sawa. Naomba niishie kwanza hapa. Haya, nashukuru. Asante sana. Haya. Haya.